Ebu nione kwa mikono ni wangapi wasema hivi. What? Mutongoria wa bururi icera inere yake mwena wa ruguru wa bururi kuria athiete nambere na kuha muingi mwena ucio muikirie kura hede ya githurano kia mweri wa kanana. Yoretie muingi witheme na ndeto cia muhuhu ile iratabio ni mung'ethaniro. Mimi sitawaimbia ngoma. Mimi hata nikipigiwa kelele mimi nasema haya asante na shukuru. Yeah? Lakini mimi nawaambia pahali tunaelekea. Na nyinyi Kakamega mujiulize hiyo swali. Matusi mutafurahi? Angalia vile mtu mjamaa ametukana rais. Hiyo sio kitu. Kitu ni maisha yako. President Nioretie Muigi Okeyu meria kwa wige hede ya githurano kinene na ugasha ogora atogoria ya metanetio na kiama kia jubri na oho nione kete ya gekidira atogoria amwe amwe na ushio. Sisi tukiba wana jubili yetu ni kuambia safari hii tunawamba kwa heshima kubwa tutembee pamoja jameni. Ona kemunini wa President William Ruto na natingo na dhudha harigo kirira guatano ya NASA ogu watautoguri ya wayo. Akiuga maregiti ya na muhuhu wao nyihu wa bebe furudini no wagate ya neri ya meario ya oya isha ikuhi. Akiuga ushio ni odumu hituke ni mahida. Anasema ati serikali ndio imelete shortage ya mahindi. Mimi nataka ni muambie tukiwa Kakamega. Tulikuwa na shortage ya mahindi 208. 2009-2011 yeye akiwa waziri mkuu. So anataka kutuambia wakati huo 2008-2009-2011 akiwa waziri mkuu yeye ndiye alisababisha ukosefu wa mahindi siku hiyo. Atogoria ashio eri maugete thirikari ne etetie bebe makiria gutigirira gutiri mu Kenya ugukorwa githini kane kwagagia Korea. Na hata sasa tukiongea unga uko melini ukija Kenya. Tunaelewana? Yeah? Lakini bei haitabadilika. Bei tayari tumetangaza. Tumekubaliana? Bei tayari tumekubaliana. All we need now is to make sure we have enough quantity kufikia kila Mkenya pahali alipo. Tunaelewana? Kabini shia jubili ni shirigiri wago dhie nabere ishigo ine igeshia Lift Valley. Iriportera Inooro TV jetaguo Ken. Wakuraya.